Hi guys, hope you're doing well. Tuko hapa hivi Langata Cemetery and you have Manzi wa Kibera. You also the video yesterday, Mzee ashazikwa, but Manzi, she was not aware of your burial. She just saw the video. So we are here, amekuja leo kuleta flowers kwa kaburi ya Mzee. And we want to know more about what happened. Mbona hakukua pale time ya burial? Manzi? Yeah. Kwaje? Sana. Eh. Can you take us through? Because kunanyesha tusikuweke pia tunyeshewe, utuambie what happened. Juu tunaona Mzee amezikwa, wewe mwenyewe hauko, and everybody was expecting you to be there. Yeah. So kwanza niko na huzuni juu Mzee Nzuki alizikwa kama siko na nilikuwa part of the preparations and burial arrangements, but nilikuwa na issues na management yangu nika opt out. So management ndio walibaki waki communicate na the family ya Nzuki. And then nikafikiria maybe this week, after siku nimefanya na wewe, nikasema I was thinking by the end of this weekend or late by Monday, Nzuki akwa amezikwa and asikae sana mochari 2 weeks. Ju already ilikuwa 1 week imepita. Mm-hmm. After tumefanya na wewe interview, mimi nikaenda zangu. Asubuhi nikarudi. Haya, kurudi kazini yangu akaniambia Mzee Nzuki amezikwa. Nikamwambia Mzee Nzuki aizi zikwa juu mimi nilikuwa part of the committee and I was part of the planning kutoka ile siku nimetoka Mombasa. Akaniambia Wambo. Nini wananitanga Wambo mtaani? Wambo, Mzee wako amezikwa na watu wameuliza mbona hujakuja? What was happening? Nikamwambia hawezi kuwa amezikwa cause mimi najua bado hata hatuna idea when we shall bury because bado tulikuwa bado tuna strain. Akaniambia sawa, wacha nikuitie watu wenye wametoka, sahi ndio wamefika, wacha nikuitie uone. Akaita mzee mmoja anaitwa Mzee Patrick. Akakuja, nikamwambia mimi ndio Manzi wa Kibera. Akasema, "Oh, unasikianga tu Manzi wa Kibera, Manzi wa Kibera, kumbe ni wewe. Mzee wako tumemzika leo na imekuwa picha mbaya haukukua." Nikamuuliza for real. Akaniambia for real, hata akanionyesha video. Oh my God, nikaona video. Nikaona the same casket tuliendanga ku window shop tukachambaka deposit. Nikamwambia hii ndio yenye sanduku yenye mimi tuliendanga hapo hivyo. Kuiangalia tukai window shop, mimi ni ukweli nimehakikisha. Akaniambia, akanionyesha mpaka hiyo picha na hiyo picha mimi ndio niliendanga cyber kuiprint. Mimi ndio nilitumia huyo mtu na simu yangu kwa WhatsApp. Akanionyesha, nikamwambia gai yake ni ukweli nimeamini Nzuki. Akanionyesha mpaka video mtoto wake alikuwa amekatalia kwa kaburi. Akiambiwa atoke. Akaniambia watu walileta mpaka drama, mpaka kuna wenye walikuwa nalala juu ya kaburi. Nikamwambia walai, akaniambia walai Manzi wa Kibera tumezika mzee wako. Nikasema ni sawa tu kama amezikwa, nika try ku reach sasa management juu tulikuwa in very very bad terms. Nikajaribu ku reach, amezima simu, ndio mimi nika ku reach out, nikaanza ku reach Shiko, Martin Dean, Tumbili, nika try ku reach watu, mimi nikawaambia, then nikasema tu ni sawa but I have to make a time nikuje nimweke flowers isikuwe picha mbaya ati Mzee alizikwa. Hata Mzee tuseme hakuzikwa, Mzee alibiwa mochari, wali sneak out na body ya Mzee wakakuja wakamzika because walifanya within an hour everything was done and people were at home. So mimi sijafurahia venye Nzuki amezikwa kisiri siri because hakuna kitu yenye ilikuwa mbaya, hakuna pesa tulikuwa tumekosa ati kulipa mochari tumekataa, ama ilikuwa bill sawa ilikuwa but si hatukataa kulipa bill, mbona yes, mochari akazikwa within 1 hour, mbona didn't everybody. Na Manzi, you've been umekuwa ukishughulika Mzee azikwe vizuri apewa decent send off and maybe umefuatilia ukaulizia walitoa wapi pesa ya kukuja kulipia hiyo casket kila transport kila kitu wakakuja wakazika Mzee, umefuatilia hiyo? Yeah, before ni left out officially kwa management kulikuwa na hizo rumors ati they are trying to reach out kwa Sonko akam through juu tulikuwa tumelemewa. Mimi nilikuwa nimesikia hiyo. So hiyo si kwenye nilioneshwa and then nikaingia online nikapata wamepost wanasema sijui thank you Sonko. Nikasema it is good Michael Sonko ali come through and I'm very very thankful. Thank you so much Mheshimiwa Sonko. But sasa mbona Mzee asinikiwe out of the mochari aende azikwe bila watu kuambiwa? Juu hata friends wake hawakumzika. Alizikwa na very few people. Na alikuwa anapendwa na watu wengi. Na mambo ibuni kulize, tumeona vitu mingia umesumbukana sana kutafuta mahali Mzee alizikwa.
Maybe nini sign gani ilikusaidia ukapata kiburi? Nimehave kulizia cause nilishindwa ndaenda which way as we can all see Lang'ata ni kubwa sana. So nimepata workers, nika try kuwaulizia, nikaenda round 1 nimeonyeshwa nikiwa huko katikati ya graves zile za temporary. Nikaenda nimenyeshewa, nikapatana mpaka na animals, tukarudi, nikawaambia venye niliona hiyo video, mzae hakuzikwa permanent na simiti, but alizikwa, ni kama alizikwa huku mbele mbele. Juu tulikuwa tumesema, tulikuwa tuna prefer mzae azikwe permanently. Penye hata pesa ikipatikana in future, maybe nikipata do, ningekuja nimtengeneze ka monument, venye watu wengine wametengenezewa hapa monument. But sasa mzae alizikwa tu kama mtu mwenye sijua alikuwa amefanya makosa au alikuwa amekaa mochari ya holy ya amezikwa tu in a rush, na ni mtu alikuwa anapendwa, angepatiwa that good send off, unaona. Na ningeuliza, ulikuwa pala, unajua nyinyi wewe ulikuwa na manager pia, na maybe ulikuwa mnafuatilia story pia, manager hajui ama what really happened? The truth of the matter, venye nilitoka management yangu walibaki in touch na hiyo familia, cause sikuwahi fanya ku change contacts, cause nilikuja ina hari na pia wakaenda ina hari. So mimi nilipata already wameka committee wakani add, so they were already communicating, so I was left stranded, sikuwa najua what's happening, and it's so bad familia yake kama waliamua hivyo. But the truth of the matter is Charlie wa Kibera was part of this, management yangu was part of everything. Familia wajiwezi sana, hawakukuwa na uwezo ya kukuja kutoa mzae kwa mochari, hawakukuwa na uwezo ya kubai sanduku, hawakukuwa na uwezo anything. Hata sonko wenyewe hawange mfikia, management yangu nimefikia sonko, that's why mzae alizikwa. So my management, they were part of everything, but it's okay. Hata kama nalipa, management haifai kukua hivi, like Mzee Nzuki was part of my life and then anazikwa tu without me. See, must ningekua, but it will be better and good for me to be here for the last moments. And unafikiria ni kitu gani kilifanya ukakosa kuitwa kwa burial ya mzae, wakazika privately bila wewe kujua? Ulijua after everything is done, ashazikwa, you just saw the videos. Mi na blame to management yangu, they know the reason why they cut me off hadi kwa burial. Ulikuwa ni good terms na watu wa familia wa mzae? Mi niliwa meet na tukaongea. Wena sasa sahi, request gani uko nayo kwa familia ama anyone close to the family of mzae? Mi sina request yoyote. I'm very thankful. My stress was mzae azikwe, which will happen, whether in a bad way, but at least I may rest in peace. Tunamwombea safari njema. And I just appreciate everything mzae alinipatia, and also yenye nilimpatia, I know ana appreciate, at least ali enjoy life. And sina kitu yote ya kuambia hiyo familia, it's just over, mzae amezikwa. We have to heal and move on sometimes later. Nimeona pia kwenye comment section after the video was posted pale Nairobi Gossip, watu wana complain at ilikuwa azikwe sijui on Thursday, na yeye sijui alizikwa lini. So you guys knew mzaya ashazikwa na bado mnaitisha pesa. I also want you to clarify on that, because we did an interview with you, ukasema siku mzaya nazikwa ukapeana pay bill, hauko unajua. So jupia naona watu wakiuliza hapo, mbona hauonekani hapo kwenye video na ulikuwa unaitisha pesa? So kumaanisha hizo pesa mumekula, unaelewa? Because you are asking people to contribute. So clarify on that pia, wajue what happened. So ya kushangaza ni tulifanya na wewe interview the previous night, mzaya kizikuwa next day. And that night nilipost mbaka interview yako na nikapost pay bill, watu wa come through by weekend or lately Monday tukwe tumefanya. But mi naamka asubuhi, sijasikia any report. Saa 7 imefika, sijasikia any report. Saa 8 ndio watu wanarudi ati washazika mzaya and it's over. And since mi sina rights za kusema atolewe tena ni muone azikwe tena ni mzike, ndio hivyo trudi. I have to accept and just heal pole pole. Yeah. Na hizo pesa zikiingia, ni nani alikuwa anafuatilia? Ni wewe ama ni familia? Kuhusu pesa, venye Martin umeuliza na venye Trudy ameuliza, mimi sikuwa in part of that money.
Nilisense tu hii mambo ya babatalisha nika feel like I really don't need to be part of the financial. I just have to be there physically and mentally and spiritually. But mambo ya financially, si kutaka nizishike. Mi nilitaka tu nipige debe watu watoe pesa, mjuku wake na management walikuwa wameshikana, washikile hizo pesa, wapige hesabu, tumalize shughuli. So mimi sasa sijui kama pesa ngapi ilitolewa apart from Sonko, mimi sijui honestly. But cha muhimu mzae amezikwa, mwenye atakula pesa ya mzae, watakutana na mzae mbele mbele kwa ndoto. Now about your account, because tunaona bado inapostiwa and you said management imekatalia account zako kila kitu, na tumeona umefungua account nyingine. Na hizi vitu zenye zinapostiwa hapo, labda unaweza pata chance ya ku cause, kila mtu anajua ni wewe unapost. Baka saa hizi kila mtu anajua tu ni wewe unapost. So utafanya nini, ama what are you going to do maybe ku avoid vitu kama hizo, watu waishi tu kujua si wewe unapost? Mimi kitu ya kwanza yenye nataka ni clarify, sijakuanga behind those accounts even a single day tangu ni kwe 4 years kwa industry. Management yangu ndio wamekuwa wana handle, wana login kwa hii, wana log out kwa hii. Ikafika mahali wana login kwa account moja, wana login kwa account ingine, wana report hii account ingine, unapata post zimepotea. And mi tu nikanyamaza, sikutaka kwanza kuambia watu hiyo story juu niliona I make sense kwanza kuambia watu. And I have option ya kutoka kwa management, cause hata hizo accounts I don't know what is happening there. Sina hizo accounts, sijawahi pata hizo accounts. Management, tunataka niwaambie from today venye Nzuki amezikwa, let no none of my pictures ipostiwe. Hiyo mazishi ya Nzuki ndio the last thing mna post. Nimesema ni sawa, but for me na request na naomba account either itolewe pictures zangu, ama account itolewe jina yangu, ama account ifungwe completely. Either itolewe pictures ibaki na our followers, they will know who to follow. But for me, mimi I have my new accounts, inaitwa Demo wa Kibera, na nimeamua kujisimamia mimi mwenyewe. Sitaki mtu yoyote akuja nisimamie kukua manager wangu this time. I want to rip off from my own. Sitaki mtu a rip off from me tena. Mbona umeamua kuchange from Manzi wa Kibera to Demo wa Kibera? Because nataka kujirebrand, at least nika in a different way, watu wanione in a different perception. Alafu ni maybe ukiangalia in this particular state, wewe na mzae mlikuwa karibu sana, what will you remember mzae with? Kitu maybe zile moments ambao mlikuwa nazo, gani utamkumbuka nayo? Mzae ndam remember na vitu mingi sana. Mzae ndam remember na vitu mingi, the treatment nilikuwa nampea, the time nilikuwa nampea stress free, the yani everything that nilikuwa najitolea from the bottom of my heart kumfanyia afurahie, everything ndakuwa na remember. Hata yeye penye yako najua he enjoyed life, he felt good, hata kama alikuwa ametoka kwa background ya Kibera poverty, but at least ali enjoy the little thing that I had. Yeah. And wambo, una regret sana ku anything that you did kwa hiyo management, because you used to do a lot, vitu mingi sana in the name of creating content. Saizi una regret sana kufanya hizo vitu? You do regret, ama unaona ulikuwa tu sawa? Because I know it wasn't your idea, ulikuwa unapewa idea na management. Do you regret doing what you are doing? Of course na regret. Zingine siwezi sema na regret because nilikuwa na participate, but kitu yenye naweza taka ni change, nianze from scratch tena, ni sweep off hizo zote, nifagie huko, nizizike pia, nianze fresh. Sasa mtoto ako kwa mimba, anazaliwa hivyo, nilee huyo mtoto sasa vizuri bila mikono mingi and everything. Yeah. Ni vitu gani unajua ambao it's been 4 years ukiwa kwa industry, and I was going through comment section watu wakisema ume waste time yako sana. So what are you going to do kuhakikisha kuwa at least now you bring yourself together? Maybe hii muda unaenda kukua kwa industry now as a rebrand, as a newborn venye umesema, vitu unaweza kufanya zitakusaidia now to be you and at least achieve what you want. Kitu yenye ningetaka tu kufanya ni kujirebrand once again, nikae poa, nisonge mbele, nikuwe na score mzuri, nikuwe na red card poa, nikuwe pia good influence somehow, nikuwe tu just a new person yenye watu hawajawahi ona, because I have a lot yenye naweza taka kuonesha watu.
and I would like people to see. And ningetaka tu watu wani support kwa hizo accounts zangu. Demo wa Kibera, trust me, mimi ndo niko na hizo accounts. Manzi wa Kibera, mimi nimetoka kwa wa Kibera management. Watu wani follow kwa demo wa Kibera namba 8, and trust me, I will give you good vibes. Na wambo tukimalizia, maybe on my side, pale nyuma umekuwa na mzae, watu wakikublame nini, wakisema unakula pesa zake, saya amekuacha, like ametoweka. When you find that umefanya na ukakuja ukasema hiyo ilikuwa tu content, watu wengi wamekujudge sana. Nataka utuambie, does it feel, una feel comfortable, like do you regret at some point kwa karibu na mzae kufanya kipindi na yeye? Mi si regret anything. Si regret anything. Nashukuru tu kwa kila kitu juu alinieka mahali penye sikukuwa naweza kufika nikiwa peke yangu in terms of scorecard, red card kwa industry. The only thing I'm feeling bad is that singe prolong sana. Ningefanya tu 1, 2, 3 and then ni hope into another one, but nili hold on hapo kwa mzae and everything, and that's why maybe nikakuwa attached na story ya mzae, but it is well and everything is going to be well and it's all. Nimekubali. So nini tunaweza sema kifo ya mzae ndo imefanya mkapata utofauti na you are manager? No, management yangu tulikuwa tumeanza kuvurugana from January. Hata December pia tulikuwa na, hata November, hata October tulikuwa tuna issues. Na nimekuwa nikitaka nitoke, but inakuwa ngumu sana sana kuachiliwa nitoke, but finally nimetoka sasa finally, and I hope to be a good person, and I hope to do good things, and I hope maybe go forward in life na nisikie poa kama watu wengine na contents. Pia ndakuwa na make contents hapo YouTube, hapo Facebook, hapo Instagram, hapo TikTok, ndakuwa na make contents. Watu tu wani support kwa account zangu demo wa Kibera namba 8. Haya, mwisho kabisa maneno, just mzae shaenda, a message yenye labda unaweza taka tu kuongea, kujitoa naye, like to speak out about mzae tukimaliza. Pia message to the family. Sina la kusema kuhusu mzae. Thank you so much once again. Thank you for everything. Thank you for the kujitolea. Ulikuwa unajitolea kukaa mtu na shoot kama 1 hour, maybe 40 minutes, maybe sometimes the whole day. Thank you so much. Na kwa familia, I know it is a hard time. I've felt bad. Definitely we are not in good terms with the family from yesterday, but it is well. Ni sawa. Shida ilikuwa mzae azikwe na amesha azikwa. What else? We move forward slowly. We first heal and then we move forward. Asante sana. Thank you so much. Sawa, mbo, it is well. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.